mwanangu Ndoshi. Naam ndugu yangu. Yaani kama una pesa, afadhali utulie kwenu tu. Sasa kwa nini useme hivyo? Yaani mwanangu leo ninaibika peupe, aibu. Kivipi, mbona sikupati? Leo bro nimeenda town. Labek? Njaa iliponishika, ikabidi niingie hoteli nyingine kubwa sana. Ndio. Sasa nilipoketi, nikaletwa menu nisome. Alafu niliposoma hiyo menu tu, ilibidi niwaambie natafuta kazi. Hehehe.